mtazamaji, picha unazoziona hizo ni kutokana na mkasa ambao Kenya iliamkia nao asubuhi ya leo, yani usiku kwa mkia leo, maeneo ya Mai Mahiu pale Kijabe, ambako watu 45 walifariki, barabara ikakatwa kwa muda, barabara ya kutoka maeneo ya Mai Mahiu kuelekea sehemu za Naro kule, huku katika sehemu ya West Pokot kule pia kuna daraja ambalo lilivunjika na kuangusha lori la mchanga. Ingawa mpaka sasa tunaarifiwa kwamba hakuna aliyefariki kutokana na tukio hili la mapema hii leo, shughuli za uokozi zinaendelea. Wenyeji hapo kama unavyoona wanaendelea kuokoa, kujaribu kuona ni nani anaweza patikana au hata kutoa baadhi ya miili ambayo imekwama. Kufikia sasa kwenye kisa hiki watu 45 wameripotiwa kufariki. Karibu kwa taarifa za KTN leo mtazamaji, ni kuarifu na taarifa za matukio mbalimbali kuhusiana na mafuriko ambayo yamesababishwa na mvua kubwa inayoonyesha katika baadhi ya maeneo ya nchi. Watu 45 wamethibitishwa kufariki kwenye mkasa wa bwawa la Msimu katika eneo la Kijabe kwenye mpaka wa kaunti za Kiambu na Nakuru. Bwawa hilo linasemekana kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko nyanda za chini katika eneo la Mai Mahiu. Watu zaidi ya 100 wamelazwa katika hospitali tofauti, huku idadi ya watu ambao hawajulikani waliko ikiwa ni zaidi ya 40. Mwanahabari Ken Gashuhi anaarifu zaidi. Jumatatu mwendo wa saa 9 asubuhi, wakazi wa eneo la Mai Mahiu kaunti ya Nakuru waliamshwa na mshindo mkuu, mshindo ambao haukuwapa wengi nafasi ya kunusuru maisha yao. Maji yametokea huko juu huko Kijabe, ile ya samani Kijabe mzee, yakakuja na nguvu nyingi sana, na maji yamerata madhara ambayo haijaonekana Mai Mahiu tangu tuzaliwe. Mzee alikuwa amerara, nikamuita nikamwambia asikie hiyo mgurumo, lakini haikukaa kwa muda mrefu. Nikamwaita tuokoe watoto juu walikuwa wamerara nyumba next, na kufika tu chini hivi hatukusikia maji, lakini kufungua mlango hivi ukuta ya nyuma ikabomolewa na maji. Bwawa la Msimu katika eneo la Kijabe lilivunja kingo zake na kuachilia mamilioni ya lita za maji ambayo yalisomba watu, nyumba, miti na magari katika vijiji vinne upande wa chini. That compound had like 10 people including my brother-in-law and his family. We have seen 6 people so far but we are missing 4. Saa 12 baadaye, jumla ya miili 45 ilikuwa imeopolewa katika sehemu tofauti, miongoni mwao wakiwa watoto 17, huku zaidi ya watu 40 wakisajiliwa miongoni mwa wale wasiojulikana waliko. Na kugali watu karibu 40 ambao wanatafutwa, hawajulikani wako wapi, kama wamekufa, kama wako uhai. Kwa hivyo ni jambo nzito sana. Tuko na watu kama 110 wenye wako kwa mahospitali in different status. Wengine tumetuma huko Kijabe, wenye pengine fractures ziko other issues. Wengine tumetuma hapa Naivasha Referral Hospital. Wakazi walio nyanda za chini wameombwa kuhama katika maeneo hayo, serikali ikisema kuwa kuna mabwawa ambayo hali yake bado haijatathmiwa msimu huu wa mvua. Wale watu wako huko kwa milima, tunaomba nyinyi mteremke huko pahali tuko. Hakuna haja mngoje, hatujui nini itafanyika leo usiku. Usikubali kurudi kwa hayo manyumba mpaka hali ya usalama itangazwe badala ya uchunguzi. Tuchunguze huko, kuna dam nyingi, hata upande wa Nyandaro hapo kwa mpaka yetu kuna dam nyingine ambayo bado imejaa. Tuone ile jinsi yenye tunaweza kuzuia maafa kama haya. Mkasa huu ulitatiza shughuli za usafiri katika barabara kuu zinazoelekea Nakuru, Narok na Nairobi, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen akitangaza mipango mbalimbali ya kurejesha hali ya kawaida. Tunajaribu kama wizara kufungua barabara, kuhakikisha malori haya yamesonga haraka ili kuondoa msongamano ambayo imekuwa ndefu sana kutoka sehemu ya Naivasha mpaka pale juu Rironi. Ken Gashuhi, KTN News. Zaidi ya watu 16 hawajulikani waliko kufuatia mkasa wa boti ambalo